mume wangu kazi njema, lakini nakumbuka uliniambia leo ndio siku ambayo mdogo wako wa kule kijijini ndio anakuja hapa nyumbani, si ndio? Ndio mke wangu wa shechaote. Si unajua dogo anasema kule kijijini hakuna kazi. Kwa hiyo anakuja huko mjini kujitafuta tafuta kidogo naye aanzishe maisha yake. Basi sawa mume wangu, wewe wahi kazini tu na mdogo wako atakapofika hapa mimi nitampokea vizuri. Yaani wala hata usijali. Lakini mke wangu nakukumbusha kitu kimoja. Usije ukaitoa ile siri yetu. Ile siri yetu ni ya mimi na wewe. Yaani hata wazazi wetu hawatakiwi kujua. Haya maisha tunayoishi sisi tumeyachagua wenyewe. Umenielewa mke wangu? Kuwa makini katika hili. Mume wangu, nalitambua hilo. Na usinikumbushe machungu, maana wewe ndio uliosababisha. Naelewa mke wangu, lakini tushachagua kuishi maisha haya. Nisamehe sana mke wangu. Siwezi kufanya lolote kufuta aliyopita, lakini tumeshachagua kuishi maisha haya na hii siri tumeichagua iwe ya kwetu peke yetu. Basi wacha niende kazini mke wangu. Baadaye. Haya mume wangu, kazi njema. Kodi yenyewe. Karibu tu. Mlango uko wazi. Asante sana shemeji. Habari za saizi shemeji? Yaani nimechelewa kweli kweli. Basi letu yani lilikuwa linatembea kama kinyonga yani. Karibu shemeji, jamani uketi. Karibu sana. Asante sana shemeji. Asante sana shemeji. Haya karibu uketi basi shemeji. Vipi shemeji? Mnaendeleaje hapa? Na kaka Selemani yuko wapi? Kaka yako ameenda kazini. Karibu sana shemeji. Ngoja nikakuandalie chakula kwanza. Maana mgeni akifika lazima akaribishwe na chakula. Asante sana shemeji. Yaani kiukweli utabarikiwa sana. Kwa hiyo kaka Selemani ndio mwanamke mzuri hivi? Ah, kiukweli. Kweli hapa mke kapata. Oya Selemani mdogo wangu, umemwona shemeji yako? He, hujawahi kumuona. Ndio siku ya kwanza hii. Hebu saminisha chombo hicho. Jamani mume wangu na masihara wewe. Yaani mbele ya mdogo wako unasema maneno. Selemani kaka yangu, yaani kiukweli hapa mke umepata. Nisikufiche, mke wako ana sura nzuri, ana shepu nzuri, ana rangi nzuri, akivaa nguo zinampendeza. Yaani natamani kama angekuwa mke wangu vile. Naomba nitakupiga vidachu na mtamani shemeji yako, si ndio? Jamani, kumbe kaka mtu na mdogo mtu, wote mna vituko tu. Oya kaka Selemani, ni utani tu bwana. Dogo, naelewa. Yaani hata ndoa yetu mimi na mke wangu ilikuwa ndoa ya ajabu ajabu tu. Nikasema huyu mtoto mpaka nianze kuwaita wazazi sijui tupige pige simu, maana huyu mtoto wazazi wake wamefariki wote wawili. Nikasema kula aleke mpaka nianze kuwashirikisha wazazi, huyu mtoto anaweza watu wakamchukua akapepeluka kama njiwa. Nikasema hapa siiti baba na mama, naita shetu anachoma ubani, mzigo unakwesha. Dogo, huyu ndo mke wangu. Kama ni mke tu basi mke umempata kaka Selemani. Mke wako ni mzuri. Selemani mume wangu, uliniambia mdogo wako utamtafutia kazi. Ehe, vipi swala la kazi la mdogo wako? Nalikumbuka hilo mke wangu. Na huu ni useko. Kwa kuwa nimerudi nimechoka, ngoja ifike kesho. Nikienda kazini, nitaanza kumtafutia kazi mdogo wako. Basi sawa mume wangu, hakikisha hilo linatimia. Basi sawa, andaa chakula tule ili nikapumzike. Si unajua nimechoka sana. Vipi lakini ushamuonesha mdogo wangu chumba chake cha kulala? Ndio mume wangu, yani nilimuonesha kitambo tu tangia alipofika hapa nyumbani. Basi sawa, andaa chakula tule tukapumzike. Aisha chaote, mke wangu kama kawaida, kama ilivyo ada, mume wako muda ushafika. Natoka naenda kuchakalika huko mke wangu. Jamani mume wangu, si ungesubiri hata unywe chai kidogo? Naitamani hiyo chai mke wangu, lakini nishachelewa. Muda umenitupa mkono. Waya ndio hiyo chai to kunywa na dogo. Basi sawa mume wangu, mimi wache nielekee jikoni tu nikaandae hiyo chai. Kazi njema. Kiukweli hapa blo mke kapata. Mke kapata. Kumbe huku tauni ndio kuna wanawake wazuri kama hivi. Yaani huyu mwanamke kiukweli amenitamanisha. Amenitamanisha, amenifanya hisia zangu. Yaani ni mwazi yeye tu muda wote.
usiku kuja sijalala na hesabu bati tu juu. Yani namuwaza yeye. Mnala 5G umesimama tu muda wote. Huyu mwanamke nafanyaje ili kumpata jamani? Ah, lakini mke wa kaka yangu. Ah, lakini potelea pote bwana. He, cha mtu uliona mtu. Huyu mwanamke kwa kweli nimemtamani. Nimemtamani, ananivutia. Nishapata cha kufanya. Lazima nilipate penzi lake. Siwezi nikamfuata eti nimwambie nakupenda. Ataona kama namvunjia heshima. Hapana, siwezi. Lakini nishapata cha kufanya. Lazima nilipate penzi lake. Cha mtu uliona mtu. Chuma yake kutu. Pote lia pote bwana. Mimi ndo Alexi Alexi. Kalio langelele. Ngoja tu niende hii chai mapema. Shemeji yangu asija kalalamika bure. Ndugu hawa, unashangaa siku moja nakuja kuambia na mume wangu, mke wangu, mbona mdogo wangu ananiambia kwamba haumpi chakula kwa wakati na unachelesha kumpikia chai. He, ni ndugu hawa, sitaki kuonekana mbaya mimi. Ah, shemeji kama shemeji. Shemeji, vipi tena? Mbona mpaka jikoni? Ah, shemeji. Kwani kuna ubaya? Wala hata hamna ubaya. Haya, niambie shemeji yangu, nikusaidie kitu gani? Hamna baya shemeji. Nimekuja kukuaga mara moja. Kuna mahali naelekea. Na muda si mrefu nitarudi hapa. Shemeji, kwani wewe si ni mgeni jamani katika mtaa huu? Kuogopi kupotea? Hebu niambie. Ah, shemeji. Wacha nikwambie tu leo. Yaani kabla kaka yangu Selemani hajakuoa na kukuleta hapa nyumbani, mimi nilishawahi kufika kitambo tu hapa. Napajua vizuri. Sasa wacha nitoke mara moja na ninarudi haraka iwezekanavyo. Muda si mrefu nitarudi hapa. Basi sawa shemeji. Yaani mwenzako nilidhani ndio siku yako ya kwanza kuja hapa nyumbani. Kumbe ulishawahi kufikaga hapa kitambo tu. Ndio shemeji. Basi sawa, nenda. Lakini wahi kurudi shemeji, maana ndo nataka niandae chai hapa. Hata usijali shemeji. Yaani dakika 20 zitakuwa ni nyingi sana. Oya blo, nahitaji mambo yetu yale. Vipi? Yapo. Oya dogo, ongea taratibu basi. Au unataka kila mtu akusikie? Si unajua hili eneo sio sehemu rasmi, lakini mimi nauza kinyele tu. Basi sawa bro, nimekuelewa. Nigewa shilingi 30,000 hapo. Siku nyingine unatakiwa uwe makini dogo. Tusije tukachomeshana bure. Jamani, yani shemeji mpaka sasa hivi hajarudi yani. Yaani mtu ni mgeni, hata siku 5 hana hapa nyumbani, lakini ameshaanza kuzurura. Sijui ameelekea wapi huyu jamani. Na nje inavyoniuma mimi, chai sijaikapoa bure, nitaanzaga kula tu. Ah, shemeji we shemeji, unataka nini nikufanyie? Shemeji ndo nanzo huyo anarudi. Sijui alielekea wapi na yeye. Shemeji, niko huku jikoni. Njoo haraka, chai isijaikapoa. Shemeji, samahani sana jamani. Kuna mtu nilikuwa nimeenda kumuona mara moja na ndio maana nimechelewa. Basi sawa shemeji, tuanze kunywa chai tu maana isije ikapoa. Ah, simu yangu hiyo jamani. Nimesahau ndani. Yaani nilikuwa nataka nije nayo huku lakini nimesahau. Shemeji, ngoja kwanza mara moja nikachukue simu yangu. Huenda ni mume wangu ananipigia. Huenda kuna kitu cha maana anataka kuniambia. Ngoja kwanza nikapokee simu shemeji. Shemeji, nenda kaipokee tu. Mimi nitakusubiria. Kuwa na amani. Yaani wala hata usijali. Basi sawa shemeji. Wacha kwanza nikaipokee chapu. Kisha nitakuja haraka. Alexi, sasa huu ndio wakati wa kufanya jambo lako. Maliza kazi haraka. Maliza Alexi. Shemeji. We shemeji wewe. We shemeji. Unajisikiaje? Shemeji, yani mwenzako nahisi usingizi mzito. Ah, alafu shemeji, kwa nini umeingia chumbani kwetu? Shemeji, hamna bwana. Hamna nini sasa? Wewe shemeji wewe. Wewe shemeji, unanisikia? Ameshalala kula leki. Sasa huu ndo wakati ambao nilikuwa na usubiria. Lazima nilipate penzi la huyu mwanamke. Hata kama ni mke wa kaka yangu. Cha mtu uliona mtu bwana. Na chuma yake kutu. He, huyu mwanamke lazima nipate penzi lake. Alexi,
umefika wakati sasa wa kumaliza kazi yako. Nimeshaimaliza kazi yangu sasa. Nimepata kile kitu ambacho nimekihitaji. He, huyu mtoto jamani amejaliwa. Oya dogo, vipi? Mbona uko peke yako hapa? Shemeji yako yuko wapi? Shemeji alisema anaenda kulala. Ameenda kulala? Mbona mke wangu mimi hanaga tabia za kulala sasa hivi? Au anaumwa? Mimi sijui bro. Alichoniambia anaenda kulala tu basi. Basi poa. Ngoja nikamwangalie. Basi balida bro. Aisha chaote mke wangu. Vipi hali yako? Mbona sio kawaida yako wewe kulala muda kama huu? Wewe Aisha chaote. Aisha chaote mke wangu. Wewe Aisha chaote. Vipi? Mbona kama vile amekata moto? Oya dogo Alexi, njoo mara moja kuna tatizo. Tumchukue shemeji yako tumpeleke hospitali. Njoo haraka Alexi. Shemeji tena? Ana matatizo gani jamani? Eh? Mbona sielewi mimi? Mbona sielewi? Napata kigugumizi mimi. Mbona sielewi? Basi dogo njoo chapu basi. Selemani, hebu niambie haraka. Na daktari amesemaje? Shemeji yangu anaendeleaje huko? Alex mdogo wangu. Yaani hata sielewi. Kiukweli nianzie wapi nimalizie wapi? Lakini ukweli ni kwamba shemeji yako amefariki Alex. Mke wangu Aisha chaote amefariki. Shemeji amefariki? Na daktari amesema kwa sababu gani? Alex mdogo wangu. Kwa mujibu wa daktari, vipimo vimeonesha kwamba mke wangu Aisha chaote ametumia madawa ya kulevya. Sasa kutokana na hali yake na afya yake sio nzuri, madawa ya kulevya yamesababisha afya yake kuzorota zaidi kwa muda mfupi tu. Hiyo ndio sababu iliyosababisha mke wangu apoteze maisha. Bro, hebu niambie kwanza. Kwani shemeji yangu afya yake ilikuwa ina nini? Alex mdogo wangu, yani kiukweli ni historia ndefu sana. Hii siri ilikuwa kati ya mimi na mke wangu, hata wazazi wangu hawajui. Lakini inanibidi tu leo niseme ukweli, kwa sababu mficha maradhi mauti siku moja yatamuumbua tu. Siri? Hebu niambie sasa, ni siri gani hiyo kaka Selemani? Alex mdogo wangu, sasa wacha tu nikuhadisie. Miaka miwili iliyopita nilishawahi kumfanyia tukio la kinyama sana mke wangu Aisha chaote. Mke wangu Aisha chaote alishawahi kunifumania na rafiki yake wa karibu sana. Baada ya kunifumania, mke wangu alilia sana. Lakini baada ya muda kupita, maisha yakaendelea kama kawaida. Siku moja sasa mke wangu alitoka huko alipotoka mpaka nyumbani, akaja kunipa taarifa kwamba yule rafiki yake amefariki. Kiukweli nilishtuka sana. Nikamuuliza kitu gani kimemfanya na kimemkuta mpaka umauti ukamkuta. Akaniambia rafiki yake alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kaka Selemani, unamaanisha nini? Namaanisha kwamba baada ya kutembea na yule rafiki yake mke wangu ambaye alikuwa na virusi vya ukimwi, mimi ambaye nilikuwa sijui awali kama ana virusi vya ukimwi, nikaja kumwambukiza mke wangu. Kwa hiyo mimi na mke wangu wote ni waathirika. Vipi dogo, mbona unatetemeka sana kama jenereta ambalo limekosa mafuta? Hii imeenda kabisa.
Hii imeenda.